ni kwamba tangu zamani kwa kila mtu anafahamu kwamba maeneo haya ni nyeti, hayaruhusiwi mwanamke yeyote, kwa mfano anayetembea na mwanamume na mwanamume au mwanamume anayetembea na mke haruhusiwi. Yani labda baada ya miezi minne ndio naruhusiwa sasa kuvuka. Yani kwa muda wa miezi minne hujawahi kukutana na mwanamke. Lakini mwananyia wazee mpo? Sisi tuko yani tumesha kwa hiyo hamzai ndio maana wazi kwamba kija katika taratibu za mila na desturi. Kwa hiyo kwa hayo aliyokuambia mwanamiji mwenzangu, utunzaji wa vyanzo vya maji sio sisi ambayo tumeanza kuyatunza, ni kutoka kale na karne. Mlikuta tunayanena ya mababu na mababu na mababu, tunarithi. Huu ni urithi. Kwa hiyo hata viongozi akija lazima aje kwa utaratibu, anakuja kwa utaratibu kwa kuuliza, atakuta watu wanamuulisha kuingia huko. Sasa moja kwa upande wa mwanamke, mtoto wa kike akisha kuwa na titi akibalehe, hawezi akaingia kwenye vyanzo vya maji, sawa? Akisha balehe mtoto wa kike ni marufuku kuingia kwenye vyanzo vya maji. Mtoto wa kiume akisha tahiriwa ameingia kwenye jando, kama ameshirikiana na mwanamke akampa mimba, hata kama unaficha itakuja kujitokeza nyuma. Lakini madai yako ni mbuzi nne anachinjiwa na sinaletwa hapa, zinaletwa hapa na pombe, pombe inakorogwa, mbuzi tatu zitakuja, na ndio pate unatemewa mate na wenani. Bila ndio maana ya utunzaji wa mazingira kwenye vyanzo vya ma chao ina miji. Nasikia wana miji nini? Ina miji ni kama serikali kuu ya Watamini na Waswahili, sawa tu. Sheria za hapa, chanzo cha maji kinaitwaje? Kinaitwa Riso. Riso kinaitwa Riso, chanzo kinaitwa Riso. Sheria za hapa zikoje? Maana tumeambiwa wanawake hawafiki na vitu kama hivyo. Kwa sababu kwa mama ndio huwa ndio wanatusa, sio lazima wakanyage ile kitu. Mwanaume tu na mwanamume si wote, na sisi tuko mbali mtu na wanawake, kwa sababu pale wanawake nao wanajua huku kwao hawakaribii kusema wote. Kwa hiyo ndio maana hii, maana yake ndio hiyo. Na hiki chanzo kina miaka mingapi? Tujua sisi ya kali tuliikuta na wapu kina babu waliikuta, tumejengewa tawamiwa miti. Na mnaambiwa hata kiongozi haruhusiwi kuingia huku, iliko kiongozi, yaani hata kama awe nani haruhusiwi kufika kwenye vyanzo hivi? Ataingia kama kwa nini hauruhusiwi kuingia? Kilikuta mbili imefanywa tangu kale, tangu ardhi hii ianze, na hiyo ndio yake ya ikaanzwa hii ishuku ya maji na tawi na miti, ndio wasimamizi wa hiki kama ukiwa unatumia na ukaingia na kwaje? Moto unapandia moto. Moto. Mimi nakuwa moto. Hata watoto wako wanakufisha. Wanakufa. Kama una mke umeoa, ni sawa, huwezi kuingia
Uwe kama huko hivi. Nashukuru kwamba nimeweza kuja. Lakini wazee wangu, wanamije na wananchi, mimi nitumie fursa hii kuwapongeza sana. Kwa kweli kwa jitihada ambayo tayari mmechukua wenyewe kwa nguvu zenu na kwa maarifa ya mila mlionayo, kwamba pamoja na, kwa sababu mtu mwingine akiangalia hapa anafikiri kwamba ilikuwa hivi. Remamu, hii haikuwa hivi. Ni kwamba unaona miundombinu yetu hiyo. Kwa hiyo hapa ilishakuwa kama ni mtu mwingine tu kama kule. Kwa hiyo ndio wanakueleza, wanakueleza kwamba tayari wameshafanya kazi, wamefukia mifuko huku, yani kujenga kama reinforcement ili miundombinu ya umwagiliaji iweze. Hakika, hakika, hakika. Hii ndio tunazungumzia kuhusu wananchi kujitolea kujitetea maendeleo na kukabiliana na changamoto zinapotokea hata wakiwa wanasubiri jitihada za serikali. Wazee wangu, nawapongeza sana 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 Mheshimiwa Diwani, na kupongeza sana kwa jitihada hizi. Kazi nzuri sana ambayo inafanya na wazee wetu wana nini. Tunafahamu wote umuhimu kwa kutunza vyanzo vya maji, lakini hususan skimu ya umwagiliaji ambayo ndio imekuwa uti wa mgongo wa uhai wa Mwanamkolo, Kirangi, Bigodigo na maeneo mengine. Poleni na changamoto mliopata ya dhoruba ya mvua kubwa. Mvua ni heri, lakini mara nyingine inaweza ikaleta changamoto kama hizi. Bado tunamshukuru Mungu.